Na mtazamaji wa TNG, shughuli na hali ya kawaida inaendelea katika mji wa Kisii ambapo biashara na shughuli za kawaida zinaendelea hii na hata baada ya kubanduliwa kwa naibu gavana Daktari Robert Monda na seneti kama naibu gavana wa kaunti ya Kisii, ambapo kwa sasa hivi gavana atakuwa amepewa siku 14 kuja kuwasilisha jina la atakayemteua kama naibu gavana wake. Ndio baadhi tu ya masuala nitakuendelea kukupa picha ilivyo katika mji huu wa Kisii. Unafahamu kwamba hapa ni katikati ya mji wa Kisii na mambo mengi ambayo tukiendelea kusubscribe hapa kwenye TNG nitakupasha taarifa zaidi.